Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Tuko mkoani Arusha kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha kwa mafunzo ya siku tatu kwa maafisa wanaokaa katika vituo vya ukaguzi mipakani. Na kuwepo kwetu hapa ni katika kutekeleza mradi wa kuboresha au kuimarisha usimamizi wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 ambayo inatoa maelekezo na inatoa mwongozo wa taasisi zifanye nini kuhakikisha kwamba usimamizi wa mazingira unakuwa ni madhubuti. Na tutambue tu kwamba mipakani ndipo bidhaa zinaingia na kutoka. Kwa hiyo ili nchi yetu isiwe ni eneo au mahala pa kuhifadhi vitu ambavyo havistahili, mafunzo haya yamewekwa mahususi kuhakikisha kwamba wahusika katika ofisi hizo wanatambua sheria inataka nini, na huko tukizingatia kwamba kuna regulation kadhaa ambazo zimetungwa kwa kupatia sheria yetu ya mazingira mwaka 2004. Tunaamini kwamba mafunzo haya yanawasaidia maofisa wa taasisi husika katika vituo vyetu hivyo katika kuhakikisha kwamba bidhaa zinazotoka na zinazoingia zinakaguliwa kukidhi yale mahitaji ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Tutatambua kwamba bidhaa zinazoingia, kwa mfano, nchi sasa hivi inapiga vita matumizi ya plastiki katika swala zima la vibebesheo, lakini bado utaona kwamba kuna bidhaa zinaingia za jinsi hiyo, lakini pia kuna matumizi ya kemikali, matumizi ya viuatilifu. Sasa hawa watu wanatakiwa kuwa na uelewa wa jinsi gani wanatakiwa kukidhi mahitaji ya sheria ya mazingira kwa kufanya ukaguzi na kutoa taarifa zinazotakiwa kwenye taasisi zinazosimamia sheria ya mazingira. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.